Mtazamaji ujambo na karibu katika kipindi cha Sifa. Leo hii tunapata takriban futi 1036 juu angani kuelekea maeneo ya Arusha jijini Tanzania. Ukipenda pia mwendo wa gari pengine masaa 4-5 hivi utakuwa umefika jijini Arusha. Na kuletea waimbaji wa Advent Hope kutokea maeneo hayo, na watakuwa tu wanatupambia makala yetu siku hii ya leo. Hivyo basi, bila kusema mengi, mie naondoka na wapa nafasi waweze kukubariki kwa njia ya kipekee na nyimbo zao kuanzia hivi sasa. Usiende mbali.
kwa ajili ya dhambi zako zote na zozangu. Ataka kuishi moyoni mwako, fungua mlango. Dhambi, mauti, salabani vili achwa. Kafara yake ya thamani imetuweka huru, huru kabisa, kabisa. Amana ya wokovu katika yeye mkombozi wangu. Dhambi, mauti, salabani vili achwa. Yapendeza miguu ya hao wapelekao neno kwa wale wasiolijua. Yapendeza injili pia tuliopewa na Bwana yenye uzima wa milele. Jina lake latosha kuleta amani, yeye ni njia, uzima na ufufuo. Naye Roho wa Bwana ametangulia, kwani tumekusudiwa kupaa naye. Jina lake latosha kuleta amani, yeye ni njia, uzima na ufufuo. Naye Roho wa Bwana ametangulia, kwani tumekusudiwa kupaa naye. Tumepewa kushiriki pamoja naye kuwatafuta hao waliopotea, wamjue Mwokozi ali yewakomboa, kwani nao ni warithi wa ufalme. Jina lake latosha kuleta amani, yeye ni njia, uzima na ufufuo. Naye Roho wa Bwana ametangulia, kwani tumekusudiwa kupaa naye. Jina lake latosha kuleta amani, yeye ni njia, uzima na ufufuo. Naye Roho wa Bwana ametangulia, kwani tumekusudiwa kupaa naye.
kusudiwa kupaa nae. Nae Roho wa Bwana ametangulia, kwani tumekusudiwa kupaa nae. Nae Roho wa Bwana ametangulia, kwani tumekusudiwa kupaa nae. Ni nyimbo zao za kipekee, mtindo wa aina yake kidogo tu. Ikiwa wewe ni mpenzi wa nyimbo, utagundua kwamba wao wana mtindo tofauti kidogo, sio nyimbo ambazo tumezoea hapa. Na ni vizuri kwa sababu inatuletea utofauti, lakini sote tunamsifu Mwenyezi Mungu. Tunaenda mapumziko kidogo tu, tunarudi baada ya muda usiku. Karibu katika sehemu ya pili, tunapoelekea tamati mwa kipindi hiki. Naomba kwamba ubarikiwe na waimbaji hawa wa Advent Hope tokea maeneo ya Arusha, Tanzania. Baada ya muda usiokuwa mrefu, nitakuwa ninarudi hapa kuweza kufunganya virago vyetu ili tuweze kupa fursa uweze kujumuika nasi katika kipindi cha Sifa 5 at 9. Kwa sasa barikiwa na nyimbo zifuatazo. Together with the angels sing, holy, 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 holy.
Yeah.
Kwa niaba ya kikosi kizima cha Sifa, sisi tunafunganya virago na kuondoka, lakini tunapoondoka basi tunashukuru kwa njia ya kipekee hoteli yetu ya LMS hapa jijini Nairobi, na kusihi ikiwa wewe ni msafiri na ungependa kuzuru jiji la Nairobi, usipate shida utapumzika wapi. Njoo katika hoteli hii, utapata makazi, utapumzika vizuri, vyakula viko vya kutosha. Dada Rose Gesa ananiambia ni wape mwaliko kwa njia ya kipekee. Haya basi, pamoja na Rose, hata msimamizi wa hoteli hii, ndugu na rafiki yangu mzee Kimomi, tunashukuru sana kwa kutupa nafasi hii. Bila kumsahau rafiki yangu, ameniambia kwamba siku hii ya leo asije akasahaulika, Alfred Babu. Tunashukuru wote na wote ambao mmeungana pamoja nasi katika kipindi hiki. Tukutane wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo, tunapo kubariki kwa njia ya kipekee na kipindi hiki cha Sifa. Kwa sasa nakupa Sifa 5 at 9.